maini, mhogo wa nazi, samaki wa kupaka. Wewe unakuja kunilisha mimi sima na maji ya chumvi? Ala, kumbe. Kwani ni kila siku kuna mke wa mvuvi akakosa kula samaki? Hakuna, ila isiwe kila siku mume wangu tumbo la shika makoko. Makoko nini? Sima chakula cha mvuvi bana. Mwanzo hapa usiku utakula hiyo hiyo sima, asubuhi hiyo hiyo sima. Mume wangu. Mume wangu nini? Mume wewe ndio unioa ama mimi ndio nakuoa? Mume wangu. Ah, swali. Wewe ndio unioa. Sasa kama ni hivyo ndio shetero unioa. Nioe wewe. Nioe. Lamba nioe. Hivi ndio panda. Hata sijui kwa vinaenda. No woman will cry. Now, I'm going to go to the house. Sisi kama wapangaji tuna haki zetu. Kwako wewe wafanya haya waona raha, kwetu mziki una una kwako kuna raha. Wewe birika langu la chai una kila nyumba yangu, una kila nyumba yangu kabisa. Sisi ni kitaka kwanza na kudai miezi mitatu. Sawa, hayo mengine si kulipa mimi. Ni kitaka hata niki anakupachoa na kutimla kwa mwanangu. Sasa ala, kumbe nyumba iko yako. Si ni. Haya, nyao karibu. Ningoje, usubiri. Na sasa nakupisha mimi. Usubiri, na nakupisha mimi. Wote, wote popo na mbona usania hizo? Ah, ke popo. Wewe, uko sema nini? Okay guys, this is Kidogo Comedy and you can find us on YouTube at Kidogo Comedy. Look on Instagram, Kidogo Comedy. And on Facebook, we just Facebook signal, Kidogo Comedy.